Hofu huja kimya kimya, huvaa sura ya maswali. Ukimya wa gereza, minyororo na mawazo yakamkabili. Yohana, sauti ya jangwani, sasa yuko kifungoni, imani kitetemeka ndani. Akatuma wanafunzi, swali likiwa zito: wewe ndiwe yule au tumsubiri mwingine? Yule aliyesema, tazama mwana-kondoo. Sasa nauliza kwa sababu hofu haina heshima. Hofu huwapata hata mashujaa wa imani, hata waliosema Mungu kwa sauti. Lakini katikati ya giza na maswali, Mungu bado yupo, hajabadili ahadi. Ibrahim alihesabu miaka, nywele zikizeeka, ahadi bado mbali, tumbo la Sara likikaa kimya. Hofu ikamnong'onaza, chukua njia ya mkato. Akamchukua kijakazi, akazaa kwa mpango wa binadamu. Lakini Mungu akasema, bado subiri, ahadi si ya haraka, ni ya wakati wangu. Ismaili akazaliwa kwa hofu ya kuchelewa, Isaka akazaliwa kwa imani iliyojifunza kusubiri. Hofu hujaribu kuharakisha Mungu, hutufanya tutumie nguvu zetu, lakini ahadi za mbinguni hazifii, zinasubiri moyo unaoamini. Getsemane, usiku mzito, mapanga yaking'aa. Petro akashika upanga, akakata sikio kwa hasira. Hofu ikamwambia, pambana, linda mwalimu. Hakujua damu ile ilikuwa bei ya wokovu ulimwengu. Alidhani ufalme ni kwa mapigano, hakujua msalaba ndio kiti cha enzi. Hofu ilitaka vita, lakini upendo ulitaka sadaka. Hofu hutufanya tuelewe nusu, tupigane na mapenzi ya Mungu. Lakini njia ya wokovu haipiti kwenye upanga, bali msalaba. Na pale giza lilipotanda nchi nzima, saa ya 6 hadi ya 9, Yesu akalia kwa sauti kuu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Oh, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hofu ya kuachwa, mzigo wa dhambi zote, kimya cha mbinguni kikambatana na damu. Lakini hata katika hofu hiyo, mpango wa wokovu ulikuwa unakamilika. Hofu hata mwana wa Mungu alionja, ili mimi na wewe tusife ndani yake. Giza halikudumu milele, asubuhi ya ufufuo ilikuja. Hofu si mwisho wa imani, ni mahali pa kuikabidhi kwa Mungu. Maana baada ya giza kuu, ndipo nuru huzaliwa. Juu ya mbingu zisizo na mipaka, kuna sauti zisizonyamaza, majeshi yasiyohesabika yakisimama mbele ya kiti cha kwanza. Upanga wa nuru ukang'aa, tarumbeta zikalia kwa amri.
Aliumba kiburi akakinua, lakini nuru ikasimama bila shari. Sio kwa nguvu zao, bali kwa mamlaka yaliyeketi juu. Jina la Bwana likatangazwa, vita ikapata mwisho wake. Majeshi ya mbingu yalipigana kwa jina la aliyetawala milele. Lusifa akaanguka chini, nuru ikashinda giza. Majeshi ya mbingu yanaimba, mtakatifu, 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 heshima na nguvu ni zako, Ee Mungu ketie kiti cha enzi. Mikaeli akasimama kwa ujasiri, jeshi la nuru likapiga hatua. Kwa neno moja kutoka mbinguni, kiburi kikavunjika, giza kikatawanyika. Malaika wakilinda kiti cha enzi, mabawa yao yakifunika utukufu. Moto na mwanga vikishanganyika, uzuri na nguvu vikikumbatiana. Kila goti likainama, kila sauti ikanyamaza, maana aliyetawala ni mmoja, mfalme wa milele. Majeshi ya mbingu yalipigana, aliyetawala milele. Lusifa akaanguka chini, nuru ikashinda giza. Majeshi mtakatifu, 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 heshima na nguvu ni zako, Ee Mungu ketie kiti cha enzi. Malaika wanamkisi yeye, kila mmoja akirudisha utukufu. Uso wao unaakisi nuru yake, nguvu yao ni kivuli cha uweza wake. Hawaketi kwa ajili yao, hawasujudu kwa jina lao, wanasimama kwa amri yake na kuabudu milele milele. Majeshi ya mbingu yanipigana, hakuna aliye kama Bwana. Kiti cha enzi hakitatikisika, ufalme wake hauna mwisho. Majeshi ya mbingu yanipigana, utukufu, heshima na nguvu ni zako milele. majeshi ya mbingu yanipigana, nuru ikashini, nuru ikashindana na giza. Majeshi ya mbingu yanaimba, mtakatifu, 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 heshima na nguvu ni zako, Ee Mungu ketie kiti cha enzi. Ee Mungu wa majeshi, Bwana wa mbinguni na duniani, utukufu wako haupungui, unatawala milele. Mguso wako Bwana unaponya, unarudisha tumaini lililopotea. Maneno yako Yesu yanaonya, moyo uliovunjika na roho iliyochoka. Naja mbele zako, najitoa, uso wako unaponya. Nilikuwa nimeanguka gizani, nimebeba majeraha ya nafsi, sauti za maumivu kichwani, lakini wewe ukanipa nafasi. Kama yule mwanamke aliyetokwa na damu, aliyegusa upindo wa vazi lako, nami nakuja kwako kama binadamu. Najua nikipata mguso wako, utazikata chafu zote hamu. Mguso wako Bwana unaponya, unarudisha tumaini lililopotea. Maneno yako Yesu yananonya, moyo uliovunjika na roho iliyochoka. Naja mbele zako, najitoa, mguso wako unaponya. Umekuwa mwanga
katika kilio, kimbilio bora la maumivu, na wivu mbaya ukaukimbiza. Machozi yangu yamekushuhuda kwamba hakuna jeraha lisilopona kwa yule anayekutazama kwa muda na imani. Unageuza huzuni isiyokoma kuwa shangwe, kuwa shangwe, kuwa shangwe mpya. Nitaendelea kushika neno lako hata upepo ukivuma. Najua uko karibu, wewe ni uponyaji wangu Yesu. Uso wako unarudisha tumaini lililopotea. Maneno yako Yesu yananonya moyo uliovunjika na roho iliyochoka. Naja mbele zako, najitoa, uso wako unaponya. Kando ya bahari sauti ikamwita, acha nyavu zako na kuita. Hakujua mwisho wa safari, lakini moyo wake ulishajibu kabla ya akili. Aliona upepo akaogopa mara nyingi, lakini macho yake yalirudi kwa mwalimu. Ndani ya mashua, nje ya mashua, Petro alijua jina moja la kumwita Yesu. Nipo tayari kufa pamoja nawe. Hivyo ndivyo moyo wake ulivyosema. Hata alipoambiwa utanikana mara tatu, upendo wake haukukata tamaa. Petro alimfuata Yesu tangu mwanzo mpaka mwisho. Meza ya mwisho, maneno mazito kabla jogoo hajawika, macho yakakutana. Bwana, sitakuacha kamwe, maneno ya ujasiri, lakini udhaifu wa mwanadamu. Moto kiwaka, maswali yakaja, na wewe ulikuwa pamoja naye. Hofu ikamshinda, sauti katetemeka. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamkana Yesu. Nipo tayari kufa pamoja nawe, lakini usiku ulimfunza unyenyekevu. Alipoamka hakukimbia mbali, moyo wake ulibaki kwa mwalimu. Petro alimfuata Yesu hata katika machozi ya hatia. Kwa siri alimfuata, giza likimfunika, akiangalia mapigo, miiba na dharau. Machozi yakadondoka, maumivu moyoni mwake, lakini miguu yake haikurudi nyuma. Alishuhudia msalaba ukinyanyuka, alisikia pumzi za mwisho zikikatika. Ingawa alishindwa kusimama hadharani, upendo wake ulimfanya siondoke kabisa. Baada ya ufufuo, kando ya bahari tena, maswali matatu yakamrudia pole pole. Petro, wanipenda? Akapona pale alipojeruhiwa. Msamaha ukamjenga upya, upendo ukamrudisha kazini. Yule alielia kwa kujilaumu akainuliwa kuwa mwamba
sisogei mbali na yeye.